بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: الحديث 47 عن المقدام بن معدي كربة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه. وقال الترمذي: حديث حسن. ني حديث يا 47 نديو حديث يا مجلس يا ليو. كما تلفيسوما تويفاسيري تينا نتويشيريهيشي ومختصري كيشا توجي كوني كيبنجيلي بعد كينجيني. عن المقدام ابن معدي كرب إنا سموليوا نمقدام مانا ومعدي كرب قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لممسكي يمتومي صالة نسلام وزنفكي أنسيما: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن. هكونا تشومبو كبايا أمباتشو منادام واتكجازا كشند تومبو. بحسب ابن آدم أكلات ونمتوش منادام أملم دوغو تونجي تشاتشي زا تشاكولا يقبن صلبة أمبازو زيتسماميش مغنغوكي. فإن كان لا محالة يكيو هكونا بودي ألسانا فثلث لطعامه باسي إيمن ثلث موجة يشاكولا كتك تنبولاك وثلث لشرابه ناثلث نجين يكينواجي وثلث لنفسه ناثلث نجين يتبكي وازي كواجليا كوباتا بومزين زوري. حديث يميبوكي الإمام أحمد نترمذي ننسائنا ابن ماجة نامسيما الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: حديث حسن. حديثه ني زوري. كما تنبيونا حديثي ينايليزا سهيمو كتك هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المأكل والمشرب. سهيمو كتك مونغوز وبنمتوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم كوني كولايتو نكوني كونيوايتو. Unatakiwa kula kiasi gani na unatakiwa kunywa kiasi gani. Na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliyasema haya kwa ujumla ili watu wayafuate kwa ujumla. Lakini tunaamini kwa kuwa mwongozo bora ni mwongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lazima alichokisema pia kitakuwa bora katika dini na katika dunia. Na kadri zama zinavyosonga mbele, matabibu wanazidi kutubainishia kwamba katika mambo yanayodhuru afya ya mwanadamu ni kula kupitiliza, kula mpaka akavimbiwa. Ndio maana baadhi ya wanachuoni Allah awarahamu katika kuielezea hadithi hii na umuhimu wake na nafasi yake wanasema: hadha alhadithu aslun jami'un li usul at-tibb kulliha. Hadithi hii imekusanya misingi yote ya utabibu, misingi yote ya udaktari. Jamani, tumbo si ndio waziri wa maradhi? Maradhi mengi ya mwanadamu yanaanzia tumboni, na kinachosababisha tumbo iwe ndio sababu ya maradhi mengi ndio chombo kinachopokea chakula au kinywaji kinachotoka nje kuingia kwenye kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa inawezekana mwanadamu akala chakula kibaya, hata kama ni kichache kikamdhuru,
Inawezekana akala chakula kizuri, lakini kwa kuwa amepitiliza kiasi pia kikamdhuru. Wa khairul umuri awsatuha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kuangalia usalama wa hili tumbo, ili afya iwe madhubuti, amekuwekea vitu vingi vya kukagua chakula na kinywaji kabla hakijaingia tumboni. Alas kadhalika, unakamata na mkono. Mkono minal hawas, ni katika vitu ambavyo vinahisia. Ukishika tu chakula, mara nyingine unaweza kujua kwamba kibaya au kizuri. Yani tujalie mathalan tende, huna macho kabisa, umeshika tende lakini ukakutana na kitu kabo koboko hivi, hii tende kweli au itakuwa habari nyingine? Sababu unavyojua tende ni kitu ambacho kimeshikana, kinajitegemea. Sasa unapotumbukiza mkono kwenye tende, unaambiwa tende, alafu ukakuta kama ugali, utasema hapana jamani, hii sio tende, itakuwa kitu kingine. Hii tende lakini tumeisaga tukaifanya hivi, hapo mnaweza kuelewana. Kwa hiyo mkono unakupa taarifa kwamba hiki kitu sio salama kwenye tumbo lako kama ulivyotaraji. Unaweza kuacha kupitia kushika tu. Lakini pia ukiinua mkono, macho kama unayo yanaona, pua kama unayo inanusa, macho yatakwambia hiki chakula mbona sio chakula binadamu, hiki kitakuwa cha kuku. Lakini kama macho yatasema chakula salama, pua nayo kadri unavyosogeza pia inanusa, hii harufu sio chakula cha leo, hiki usiweke tumboni baba, utaendesha. Lakini kama pua nayo imekataa, unapotia tu mdomoni, ulimi utatoa, hii sio hii. Hivi vyote inawezekana havidhuriki, lakini vinazuia madhara ambayo lau chakula kitafika kwenye tumbo, basi vitakuja kudhurika viungo hivi vingine pia. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa maelekezo ya sampuli hii. Wanachuoni wamenukuu hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wamesema maneno mingi kuhusiana na mwanadamu Muislamu hasa kupanga utaratibu wake wa kula. Inasemekana mmoja katika matabibu ambaye anaitwa Ibn Masawaihi aliwahi kuisoma hii hadithi kwenye kitabu fulani, ikamstaajabisha na ikamvutia sana, akaona ina umuhimu katika misingi ya utabibu. Akasema, law istamala an-nasu hadhihi al-kalimat salimu min al-amrad wal-asqam wala ta'attalati al-marstanatu wa dakakinu sayadila. Lau watu wengeshikamana na muongozo huu tu kwenye hadithi hii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wengesalimika na maradhi mengi, na maduka mengi ya madawa yangefungwa. Qala wa innama qala hadha, na huyu mwanachuoni amesema haya maneno, li anna asla kulli da'in at-tukham, kwa sababu asili ya maradhi mengi ni kula kupitiliza, au kwa lugha fupi kuvimbiwa. Mwingine katika wanachuoni anasema, al-harith alladhi qatala al-bariya, kitu kilichowaua watu na kuwamaliza, wa halaka sibaa fi al-bariya, na kimemaliza pia wanyama porini huko, idkhalu at-ta'ami 'ala at-ta'am qabla al-inhidham, ni kulimbikiza chakula juu ya chakula kabla ya kilichopo tumboni hakija sagika. Kinawaangamiza wanadamu na kinawaangamiza pia wanyama. Chatu kwa uroho wake akishammeza mbuzi au kondoo, anakuwa hawezi kutembea. Mtamkuta pale pale alipofanya hayo mashambulizi, na inakuwa ni sahali pia kumua. Lakini pia mwanadamu akila mpaka akipitiliza, madhara yake ni mengi, kama ambavyo tutaona katika mtiririko huu. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama vile anaeleza manufaa ya kiafya ya kiwiliwili kwa yule ambaye atakula chakula kwa mujibu wa muongozo aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kinyume chake, kama atakwenda kinyume na huo muongozo, basi kuna madhara yatayapata katika mwili wake. Yaliyotajwa ni madhara ya kiwiliwili, lakini kuna madhara mengine ya kiroho kwa mtu kula akapitiliza. Kama ambavyo akila kwa kiasi kilichoelekezwa, kuna manufaa anayapata ya kiroho. Wanasema katika manufaa ni salahul qalbi,
moyo hutengemaa. Kwa sababu gani? Fa inna qillata at-ta'am tujibu riqqata al-qalbi, kwa sababu kula kidogo kunamfanya mtu awe na moyo mwepesi. Sijui kama tutafikiana. Kula kidogo kunamfanya mtu awe na moyo mwepesi, maana mwili anakuwa haja usheheni mzigo, moyo wake ukashughulishwa na vitu vingine baada ya kushughulishwa na vitu vya maana. Wa quwwatul fahmi, lakini pia kula kiasi kunamfanya mtu awe na ufahamu wa haraka. Wa inkisari nafsi wa dha'fi alhawa wal ghadab, na pia anakuwa mnyenyekevu na anakuwa si mtu mwenye hasira na kufuata matamanio ya nafsi yake, kama ambavyo kinyume chake kupenda kula sana na kula kupitiliza. Tujibu dhidda dhalika, huzalisha mambo ambayo ni kinyume na haya. Mwanachuoni al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, baada ya kuisoma hii hadithi, naye akatoa maelekezo kwa mujibu wa ufahamu wa hadithi. Kul fi thuluthi batnika, kula katika thuluthi ya tumbo lako. Washrab fi thuluthihi, na unywe katika thuluthi iliyobaki. Wada thulutha batnika yatanaffasu litatafakkara, na iache thuluthi nyingine iwe wazi uweze kupumua vizuri, hata akili yako kwenye kufikiria nayo pia ifanye vizuri. Kuna maneno mengi ya wanachuoni yanayoonyesha umuhimu wa kufuata sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini ukiangalia ulaji uliopitiliza ni historia pia iliyotuweka pabaya sisi wanadamu. Yaani kilichomtoa Adam alayhi salatu wasallam peponi nini jamani? Eh? Hakuwa mroho wa kula. Alitamanishwa madaraka na ile neema kuendelea kudumu, lakini akapitishwa kwenye chakula. Na leo wengi wanaangamizwa kupitia vyakula, viongozi wengine wanauawa, wanaekewa sumu wa hakadha. Kwa hiyo kumbe hata baba yetu Adam sumu yake naye aliwekewa kwenye matunda na sheitani. Akaambia ukila katika mti huu uliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, siri yake ni kwamba utabaki hata peponi milele. Kwa hiyo kula kweli, Adam akala, kilichotokea ndio mpaka hivi sasa tupo hapa ardhini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika maisha yake aliyokuwa anaishi, alikuwa anatosheka na kidogo anachokipata katika chakula na kinywaji. Imekuja katika sahihi Muslim, Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliwahi kuwahutubia watu, akayataja yale yaliyowasibu watu katika mambo ya dunia, kisha akasema, laqad ra'aytu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yadhallu al-yawma yaltawi ma yajidu daqalan yamla'u bihi batna. Tuliwahi kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam anashinda siku nzima, hapati hata tende mbovu ya kumshibisha na kumuondosha njaa yake. Tuba liman hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa qani'. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hongera kwa yule ambaye Allah atamuongoza katika Uislamu na maisha yake yakawa yanamtosha na kile kidogo anachokipata, lakini pia akaridhika na hicho alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasimulia Miqdad ibn Ma'di Karib, haya tuliyasema kuonyesha umuhimu wa hichi kilichopo katika hii hadithi. Lakini katika hali ya kawaida huanza kumsimulia mpokeaji wa hadithi kama bado historia yake haijapita na jina lake ndio mara ya kwanza linakuja. Na mpokeaji wa hadithi ya leo katika masahaba ni Miqdam ibn Ma'di Karib, wa yuqalu aidan Miqdad ibn Ma'di Karib. Huyu sahaba yabdu annahu min sighari sahaba, ni katika masahaba wadogo, na jina lake kwetu sio mashuhuri sana, ijapokuwa kwa wasomi ni jina mashuhuri, lakini katika historia yake hapatajwi vitu vingi sana, yanatajwa mambo machache mno. Na hata hadithi alizozipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad au hadithi za Bwana Mtume kwa ujumla alizozipokea katika zile zilizoandikwa ni takriban hadithi 40.
Jina lake kama linavyosomeka ni Miqdam au Miqdad ibn Ma'di Karib ibn Amr ibn Yazid. Katika kabila la Kinda, kabila la Kinda ni katika makabila ya Waarabu. Kunia yake ni Abu Karima, na inasemekana kuwa ni Abu Yahya. Ni katika wale waliokuja kutoka katika kabila la Kinda wakaja kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ameishi miji mbalimbali, na katika miji aliyoishi ni pamoja na Sham, na akafariki huko akiwa na umri wa miaka 91. Huu ni mukhtasari wa historia yake. Hadithi hii ameleza al-Hafidh ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwanza bwana mtume aliisema kwa sababu haya maneno wanasema bwana mtume alayhi salatu wasalam aliyasema na palikuwa na sababu maalum. Ijapokuwa hiyo riwaya inayotaja sababu ni riwaya ambayo baadhi wanachuoni wameidhoofisha, kwa kuwa baadhi ya wasimulizi wake kidogo wana udhaifu, lakini tutaitaja kwa kuwa asli ya hadithi ni hadithi ambayo inakubalika. Nipokea Abu al-Qasim al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala, hadithi iliyosimuliwa na Abdurrahman ibn al-Muraqqa. Anasema fataha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Khaybara wa hiya mukhdaratun min al-fawakih. Bwana mtume aliukomboa mji wa Khaybar ukiwa mashaallah una kijani kibichi, matunda. Watu wakala matunda kwa fujo mno, wakasibiwa na homa. Wakamueleza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kwamba ya Rasulullah, tumekula matunda kwa kujimwaga mwaga, lakini hivi sasa tumesibiwa na homa. Bwana mtume akawaambia, hakika homa ni balozi wa mauti na mijela ya Allah katika hii ardhi, na ni kipande cha moto. Inapokukamateni homa, jimwagieni maji ya baridi ambayo mtayapoza katika mitungi, alafu mioge maji hayo kati ya sala mbili, maghribi na isha. Wakafanya hivyo, wakapona. Maji baridi yaliyopozwa kwenye mitungi, alafu waoge baina al-maghribi wal isha. Wamefanya hivyo wakapona. Ikiwa hii itathibiti, hii dawa itakuwa ni dawa mujarrab tuliyofundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kati ya dawa nyingi ambazo tunaweza kutumia kujitibu maradhi yaliyotusibu. Na tabaan, kuoga maji baridi ni dawa. Ni mtume gani aliyeumwa na maradhi ya ngozi akaambiwa oge na maji baridi? Urkud bi rijlik hadha mukhtasalun Ayyuba alayhi salatu wa salam, urkud bi rijlik hadha mukhtasalun baridun wa sharab. Baada ya kuwa amekatiwa tamaa, Allah akamuelekeza anywe maji baridi na oge pia maji baridi. Kwa hiyo huenda ikawa kuna siri katika kutumia maji baridi. Ala kulli hal, hawa watu walikula matunda wakaumwa na homa. Bwana mtume alayhi salatu wa salam akawaelekeza dawa, wakaitumia, wakapona. Kisha akasema alayhi salatu wa salam, lam yakhluqillahu wi'aan idha muli'a sharran min batnin. Allah hakuna chombo alichokiumba katika mwili wa mwanadamu ambacho akikijaza kinamsababishia matatizo kushinda tumbo lake. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi ale, faj'alu thuluthan lit'am, ifanyeni thuluthi ya tumbo ni sehemu ya chakula, wa thuluthan lisharab, na thuluthi nyingine ni sehemu ya kinywaji, wa thuluthan lirih, yani an-nafas, na thuluthi nyingine iwe ni kwa ajili ya kupata pumzi nzuri. Katika hadithi hii bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ametaja hali tatu za walaji. Hali ya kwanza ambayo haipendezi ni ya yule ambaye anajaza tumbo lake, maamala abnu adam wi'aan sharran min batnin. Huyo anayekula mpaka akashibiwa, akashiba, akavimbiwa, huyo hakika ulaji huu ni ulaji ambao utamletea matatizo, na sio ulaji ulioelekezwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini wapo wanaokula hivyo. Kuna mtu akikutana na chakula, chakula kitakoma. Jamani, chakula hakijawahi kukoma, lakini walaji wamekoma sana tu.
Kwa chakula kiwe vizuri, kiwe kitamu, kitakavyokuwa, hebu kula kwa wastani aliyoelekeza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukipitiliza, hakika madhara ni mengi zaidi kuliko manufaa. Kwa hiyo wapo kundi la kwanza ambao wanakula mpaka wakavimbiwa, na ndio inakuwa sababu ya kuingia katika maradhi, uvivu, singizi, kulala bila ratiba. Kundi la pili la walaji hali au halu man yati bitariqa allati fiha alkifaya, ni yule ambaye anakula kiasi cha kutosheleza. Alukulat allati yuqimna sulba, anakula kiasi ambacho anaweza akasimama akafanya ibada na kufanya mambo yake mengine mbali mbali, na ndicho alichoelekeza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bihasbi ibn adam luqaimatun yuqimna sulba, inamtosha mwanadamu tonge kadhaa tu ambazo zitamfanya aishi na mgongo wake usimame. Kwa hiyo yule ambaye anakula hivi anaonekana amesimama katika mstari wa sawa aliyoelekeza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kundi la tatu au hali ya tatu ni yule ambaye atajaza tumbo lake kwa ile theluthi moja kati ya theluthi tatu, ndio akasema fa in kana la mahala, ikiwa lazima ale sana. Manake hata ukijaza theluthi umekula sana, lakini ni sana inayoruhusiwa na sheria. Ukiweza kula chini ya theluthi ndio uko sawa. Kwa hiyo wa kwanza anakula hadi anapitiliza, huyu hatufai. Wa pili anakula kidogo tu ili mradi aweze kusimama kufanya ibada, huyu ndio mwenyewe hasa. Wa tatu anakula sana, lakini sana iliyoruhusiwa na sheria, nayo ni kujaza theluthi moja. Kwa hiyo ukijaza theluthi hamna tabu, lakini ukila chini ya theluthi fadhalika afdalu, maana yake kufanya hivyo itakuwa ndio bora zaidi. Hii ni anwani ya muongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil maakil wal mashari. Na kwa mnasaba huu, kwa kuwa tumeelekezwa hii sunna moja, ni vyema vile vile tukaangaliza au tukaangalia mambo mengine katika yale aliyoelekeza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya kuzingatia kwa usalama wa afya zetu tunapokula na tunapokunywa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametuelekeza tule vizuri, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat. Kwa hiyo katika adabu tunaanzia hapo, katika adabu za kula ni kwamba kile unachokila chenyewe, chakula kama chakula, kabla hujaanza kukila kiwe ni kizuri. Na katika maana ya chakula kizuri, kwanza kiwe ni chakula halali, pili kiwe ni chakula ambacho hakina madhara na wewe, sababu inawezekana ikawa umekichuma kwa njia ya halali lakini una allergy na hicho chakula. Kuna mtu akila samaki mwili unavimba, kuna mwingine akila nyama ndio usiulize, kuna mwingine akila hiki haielewani nacho. Kwa hiyo chakula kizuri maana yake ni halali, na kiwe ni chakula ambacho hakikudhuru wewe kama wewe. Lakini pia kisiwe chakula ambacho utakula wewe lakini kitaleta kero kwa wengine. Tunaelewana? Maana yake kisiwe chakula ambacho kina vumba la kupitiliza, na kama utakila ile hali kina vumba lake, basi uhakikishe baada dhalika unajisafisha kama ni mikono ili kukutana na wengine wasikerwe na hiyo harufu ya vumba. Na ndio maana bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa hapendi kula kitunguu saumu. Sawa sawa, na alishaletewa chakula kina kitunguu saumu akakikataa. Haina maana kwamba kitunguu saumu ni haramu, lakini ile harufu inaendelea kubaki kwenye kinywa. Ndio maana ukila kitunguu maji au kitunguu saumu mpaka harufu ikae inasikika, pia kabla hujaja msikitini ni sunna ujisafishe. Angalau ukija kinywa chako kinatoa harufu nzuri. Fa innal malaika tataadha bima yataadha bihi banu adam. Kwani malaika nao wanakerwa na mambo ambayo yanawakera wanadamu. Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia katika chakula, asili ya chakula kiwe ni chakula kizuri, kimesha andaliwa. Katika yale yanayofuata, kama mkono mchafu inapendeza, uoshe mkono, na baada ya kula ndiyo sunna zaidi kusafisha mkono. Taban kabla ya kula ni katika adabu,
japo hadithi zilizopokelewa katika hilo inaonekana kama vile hazina nguvu hivyo, barakatu ta'am alwudu qablahu walwudu ba'dahu, hii hadithi ina walakin nyingi. Lakini iwe itakavyokuwa, madamu Uislamu umejengeka katika misingi ya usafi, huwezi ukala chakula kwa mkono ambao umejaa vumbi, kwa mkono ambao unatope. Hata kama vumbi na tope si haram, lakini ni uchafu. Na madamu tunapambania afya zetu na ndivyo alivyo maelekezo ya sheria, basi hakikisha unakula kwa mkono ambao ni safi. Lakini ukishamaliza kula, madamu umetumia mkono, kuosha mkono ni sunna. Kuendelea kubaki na mkono ambao haujanawiwa, hakika madhara yake ni mengi kuliko manufaa, haswa chakula cha usiku. Maana baada ya hapo mtu atakwenda kulala, mkono unanuka mafuta ya biriani. Anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nama wa fi yadihi rihu ghamrin wa asabahu shay'un fala yalumanna illa nafsa, atakayelala ile hali kwenye mkono wake kuna harufu ya mafuta kutokana na chakula alichokula, litakalo msibu asilaumu isipokuwa nafsi yake. Maana usiku kuna viumbe vinatembea vinanusa, atasikia harufu mwisho wa siku anaikuta mkononi, unaamka asubuhi huna kidole. Kwa hiyo litakalo kufika, fala talumanna illa nafsak, osha mkono kabla taam, osha mkono baada taam. Wa min al adabi aidan, na katika adabu vile vile za kula, kuna mikao bwana mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaikaa anapokula, na kuna mikao ameikataza. Katika mikao aliyoikataza ni mtu kula akiwa ameegemea, ima mkono wake ameegemeza hivi chini, au labda amekaa kwenye sofa au kiti alafu ameegemea ubavu mmoja, tumbo linatoka katika maumbile yake halisi, kwa hiyo unalipa taabu kupitisha chakula kama ulivyo utaratibu. Mara nyingi bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa anakalia magoti kama vile amekaa tahiyatu, taban katika ulaji mpesi mpesi eh? Na mara nyingine alikuwa anakalia mguu wake wa kushoto, mguu wa kulia anausimamisha unabana tumbo, alafu anakula. Sioni hata mmoja aloka hiyo, nyote mmekaa kistafu eh, kama alivyokaa huyu bwana. Mara nyingine alikuwa anakaa hivyo, na mara nyingine alikuwa anakaa mkao unaofanana kama vile na Ahmed, magoti yake yanakuwa chini. Ala kulli hal, mtu anaweza akakaa mkao wote ambao utamfanya amekaa kitabia, mkao ambao hauonyeshi kibri wala hautadhuru katika ulaji wake. Ni katika sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Anas ibn Malik radiyallahu anhu, رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم جالسا مقعيا يأكل تمرا. إني مونا بنا متومي أميكا إقعا أنا كولا تندي كلي كاو شاكوانزا مغوتي چيني كما البوكا هويو إذا بقوا ميقو ينوما إنا سماما يعني ميقو إنا سماما إنا كوا ميكاليا ميقو. نكتك ميكاو اليوكو أنا كابو نمتوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Na pia katika utaratibu wake mara nyingi alikuwa anapenda kula akiwa amekaa chini, sio juu ya meza. Taban kukaa juu ya meza sio bid'a, lakini alichokuwa anapenda alayhi salatu wasalam ni kula akiwa amekaa chini. Na anachokifanya mtume huwa kina siri nyingi, hata kama inawezekana kinyume yake inafaa, inawezekana kinyume chake pia inafaa, au tofauti na hivi alivyofanya pia inafaa, lakini mara nyingi kuna kuwa na siri kubwa kufanya kile alichofanya mtume alayhi salatu wassalam. Anapokea al-Imam at-Tabarani rahimahullah katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajlisu ala al-ardi wa yaakulu ala al-ardi. Bwana mtume alikuwa anakaa chini, anapenda kukaa chini na anapenda kula vile vile akiwa amekaa. Aidan min al-adab ma kana yaakulu mumbatiha, hakuwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anakula akiwa amelala chale au fudi. Na taban kuna katazo la kula mtu akiwa yuko hivyo, taban mgonjwa yeye ana hali tofauti, lakini mtu mzima mwenye afya yako timam usile ukiwa
umelala kwa mgongo au umelalia tumbo, madamu bwana mtume alikuwa anakula akiwa amekaa, basi nayo unapotaka kula unatakiwa ule ukiwa umekaa. Aidan katika adab tulizofundishwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tasmiyatullah fi awwal at'am wa tahmiduhu fi akhirih, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala unapoanza kula na kumshukuru pale unapomaliza kula. Idha akala ahadukum falyadhkur isma Allah, anapokula mmoja wenu ataje jina la Allah. Na alimuelekeza mmoja katika vijana waliokuwa anaishi nao, ya ghulam samillah, ewe kijana kula, na unapokula mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema bismillah. Kwa hiyo unapoanza kula bismillah, alafu unaanza kula, na unapomaliza vile vile unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa moja kati ya dua zilizothibiti. Lakini kama huna, angalau useme alhamdulillah. Lakini miongoni mwa zile zilizothibiti, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana min almuslimin. Aidan katika mwongozo wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alaklu bil yamin, kula kwa mkono wa kulia, wa mimma yalika, na ule kile kilichopo mbele yako. Kula kwa mkono wa kulia, na kama ni sinia, ule chakula kinachokukabili. Kama tunapozungumza kula kwa mkono wa kulia, tunamaanisha mkono kama mkono, lakini tunamaanisha pia kama unakula na kitu kingine, pia ukishike kwa mkono wa kulia, kijiko, uma au mfano wake. Taban inapendeza zaidi kula kwa mkono almujarrada, bil kaff almujarrad, lakini haijakatazwa kula kwa kitu kingine, kijiko, uma au ghairi dhalik. Lakini hata ukitumia kitu kingine, basi uwe umekikamata kwa mkono gani? Kwa mkono wa kulia. Anayekula kwa kijiko hatusemi kwamba amekhalif sunna, atakuwa amekhalif sunna kama hicho kijiko amekikamata kwa mkono wa kushoto. Lakini kama anatumia kwa mkono wa kulia, faqad asaba sunna, kwa sababu sunna ni kula kwa mkono gani? Wa kulia, madamu unaweza. Kama una dharura, labda mkono umelemaa au umekatwa na uliopo ni wa kushoto, hapo utakula kwa mkono wa kushoto. Lakini kama wa kulia upo na unafanya kazi, kula kwa mkono wa kulia. Idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrab biyaminihi fa inna ash-shaytana yaakulu biyaminihi wa yaakulu bishimali wa yashrab bishimalihi. Anapokula na kunywa mmoja wenu atumie mkono wa kulia, kwani hakika shaytan hula na hunywa kwa mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo kwenye hadithi ya Umar ibn Abi Salama, wakati bwana mtume anamuelekeza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwambia samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, taja jina la Allah azza wa jalla, alafu ule kwa mkono wako wa kulia na ule chakula kilichopo mbele yako. Kwa kipengele hiki kimebeba vitu viwili: kula kwa mkono wa kulia na kula chakula kinachokukabili. Ila kama wanavyosema ahlul ilm, idha kana at'amu anwa'an mukhtalifa, ikiwa chakula ni sampuli tofauti tofauti, ina kinipangwa kwenye meza au hata kwenye sinia moja, hapa labda kuna tambi, hapa kuna wali, hapa kuna maragi, hapa kuna kadha, hapa kuna kadha. Ina maana kama wewe umeelekewa na muhogo, kwa mujibu wa hadithi hii utapiga tu muhogo, na aliyeelekewa na nyama atapiga tu nyama. Hii si itakuwa dhulma? Kwa hiyo kama chakula kimechanganyika, draft inafaa, kwamba umemega hapa kidogo unapiga, unachukua hapa kidogo unapiga. Kwa hiyo simbanie mwenzako ambaye kaangukiwa na bahati ya tambi na wewe umeangukiwa na bahati ya nyama, kwamba wakul mimma yalika, mtume kasema kula kile kilichopo mbele yako. Naam, kama chakula ni aina moja, imeletwa sinia yote hapa nini? Biriani. Kwa kila mtu atakula upande wake, hakuna haja uende kwenye upande wa mwenzako. Na kama nyama iko katikati, sote tutakula katikati, tutachukua nyama katikati, kwa sababu nyama ni aina tofauti na hii biriani. Nyama shay na biriani shayun akhar. Kwa hiyo anasema wanachuoni, kama chakula ni aina tofauti, ilaisa fi dhalika bas, hakuna ubaya mkono kutumba tumba. Lakini kama chakula ni aina moja, kula kile ambacho kiko mbele yako. Kwa sababu huyu Umar ibn Abi Salama alipewa haya maelekezo, maana naye alikuwa anakula kwa kudokoa dokoa.
anasema kuntu ghulaman fi hijr rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kanat yadi tatishu fi sahfa, nilikuwa kijana mdogo naishi katika nyumba ya mtume alayhi salatu wasallam, na kwenye kula mkono wangu ulikuwa hautulii sehemu moja. Bwana mtume ndio akampa haya maelekezo, ya ghulam samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Kuna bwana mmoja bwana mtume alayhi salatu wasallam alimuona anakula kwa mkono wake wa kushoto, akamwambia kula kwa mkono wako wa kulia. Akasema siwezi. Bwana mtume akamwambia la stata'ata, na hutaweza tena. Fama rafa'ahu ila fihi abada. Baada ya hapo kweli hakuweza kuinua tena mkono wake wa kulia kuja mdomoni, akaendelea kutumia shoto kwa dua mbaya aliyoombewa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika mwongozo ni kula kwa mkono wa kulia na kula chakula kinacho kuelekea. Aidan katika mwongozo wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kana yakulu bi asabihi thalatha, alikuwa anakula kwa vidole vitatu na anapomaliza anaramba vidole kama ambavyo anaramba sinia au sahani. Hili halina shaka kwamba mtume alikuwa anakula kwa vidole vitatu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ka'b ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ra'aytu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya'kul bi thalathi asabi' fa in faragha la'iqaha, nilimuona bwana mtume alayhi salatu wa salam anakula kwa vidole vitatu na anapomaliza anaviramba. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, wa huwa ashrafu ma yakunu min al-akla, na ulaji huu ndio ulaji mzuri. Fa inna al-mutakabbira yakulu bi usbu'in wahida, mwenye kibri anakula kwa kidole kimoja, tujue anakulaje kwa kidole kimoja. Wal jash'u al-harisu yakulu bil khamsi, lakini mroho anakula kwa vidole vitano. Ndio hivyo yote, sio roho kihivyo. Tabaan ukiangalia vyakula alivyokuwa anakula bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kweli vinalika kwa vidole vitatu, sawa sawa. Yani alikuwa anapenda sana kula halwa, asali, tende, maziwa, anakunywa kikombe unaweza kushika kwa vidole vitatu, japokuwa tunazungumza kile kitu cha kushika. Na alikuwa pia anapenda kunywa uji sallallahu alayhi wa sallam, na maziwa, mgando. Na pia alikuwa anapenda faridi. Faridi ni nyama iliyochanganywa na mkate, inawezekana pia. Lakini vyakula vyetu, wali kwa mfano, vidole vitatu, walaji wali. Hii waweza wa China tu ambao wala kwa vijiti. Lakini sisi katika hali ya kawaida, wali jamani kwa vidole vitatu utoboi. Utakula nusu saa hujamaliza hivi vitatu. Alafu upatane na kuna ule mchele wa Zanzibar ule uitwaje ule? Pembe, so basmati, pembe ile. Hata ukitumia vidole vitano haukai ule. Sasa kwa vidole vitatu hivi kweli? Kwa hiyo ala kulli hal, kwa kile chakula ambacho kinalika kwa vidole vitatu, wa sunna utumie vidole vitatu. Kile ambacho hivyo vitatu havitoshi, basi utaongeza kadiri ya hitajio. Bwana mtume alayhi salatu wasalam, kuna vyakula alikuwa anavipenda kama tulivyoeleza, mfano atende, anapenda nyama, anapenda maziwa. Lakini pia alikuwa anapenda sana maboga sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika mwongozo wake Rasulullah sallallahu wasallam, ni baadhi tu ya vyakula alivyovitaja, si vyote, kuna vingi alikuwa anavipenda. Nimetaja hivyo katika mlango wa mukhtasari bila ya kuisahau tharid. Lakini pia alikuwa ni mwepesi wa kuitika wito alioalikwa na masahaba zake, na alikuwa habagui sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata akialikwa kile chakula duni, labda supu tu ya marondo wenyewe mnaita makongoro, bwana mtume alikuwa anaitikia wito na anaonyesha ushirikiano. Na hakuwa na kawaida ya kukitia ila chakula, inna habahu akalahu wa illa tarakahu, akikipenda atakila, asipokipenda basi atakiacha, bila ya kukitia ila na kukitia aibu. Na mara nyingine kinapomvutia
huwa anakisifia sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na hakuwa anakalifisha kiandaliwe chakula ambacho kiko nje ya uwezo wa yule aliyemwalika. Hata katika nyumba yake hapakuwa panapikwa chakula ambacho kiko nje ya uwezo wake. Kile anachokipata ndicho kinachopikwa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kama tunavyojua kwamba hakuwa alayhi salatu wa sallam anakula sadaka, bali alikuwa anakula zawadi. Na panapoletwa chakula nyumbani kwake, anauliza, je, ni sadaka au zawadi? Kama ni zawadi, hula yeye na akawapa wengine wasiojiweza, kama vile alusufa. Kama ni zawadi, hula yeye na vile vile kuwasaidia wengine wasiojiweza. Na kama ni sadaka, hali bali huwaita wengine akawapa. Maana yeye alayhi salatu wasalam haikuwa halali kwake kula sadaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Katika vinywaji, adabu haziachani sana, ijapokuwa tulizozitaja baadhi zinahusiana na vyakula, lakini katika vinywaji, katika yale ya kuzingatiwa, pia alikuwa anakunywa kwa mkono wake wa kulia. Na kwenye kunywa hakuwa anakunywa mfululizo kama vile unatia maji kwenye rejeta, bal kana yashrabu al-ma'a ala thalathi dufa'at, alikuwa anakunywa maji kwa mikupuo mitatu. Labda ataanza wa kwanza, atapumua nje, wa pili atapumua, alafu wa tatu anamalizia sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kama alivyoelezea Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kana yatanaffasu idha shariba thalathan, kwanza bwana mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapumua mara tatu pale anapokunywa maji. Katika yale aliyokataza ni pamoja na mtu kupumua kwenye chombo anachonywia maji. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an yutanaffasa fil ina, bwana mtume amekataza mtu kupumua kwenye chombo kile chenye kinywaji, ni chai, ni maji au kitu kingine. Na maana ile unakunywa unapumua yani utafikiri labda ulikuwa unatimuliwa. Lakini pia katika aina ya upumuaji ambayo watu wanafanya ni ile kupuliza kitu cha moto, chai au mfano wake. Hiyo chai unaitia uchafu, kwa sababu hujawahi kutoa hewa safi hata siku moja. Ile inayoingia kwako ndio hewa safi, lakini inayotoka unahitajia tena? Kama unahitajia haitoki. Yaani mwanadamu akitoa mwilini kitu anachohitajia lazima atadhurika. Lakini kile kinachotoka alafu asidhurike bali anufaike, hicho hakifai tena kubaki ndani. Ndio maana ukitoka damu ambayo ni damu safi utahitajia kuwekwa damu nyingine. Lakini ukienda kujisaidia, kile kinachotoka kinatakiwa kule kirudi. Kile kirudi huwezi kubaki salama. Utaingiza kitu kingine, kitapita katika mchakato, kishamaliza kazi kinatoka. Kwa hiyo hata tunapofumua katika hali ya kawaida, tunatoa hewa chafu, tunarudisha ndani hewa safi. Kwa hiyo kama hii ni chafu, ina maana hatuhitaji kuingiza sehemu ambayo itachanganyika na kitu ambacho kitarudi tena katika matumbo yetu. Kwa hiyo katika adab ni mtu wakati anakunywa agawe kile kinywaji chake, asikipije kwa mkupuo mmoja. Aidha katika adab, bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mara nyingi alipokuwa anakunywa akiwa amekaa, na amekataza kunywa wima, la yashrabanna ahadukum qa'ima, asinywe mmoja wenu akiwa amesimama. Ijapokuwa alionekana anakunywa akiwa yuko wima, lakini wanasema baadhi wanachuoni ni kuonyesha kwamba inafaa, ijapokuwa asili ni kunywa ukiwa umekaa. Au alifanya hivyo kwa sababu labda alikuwa na dharura, alikosa mahali pa kukaa au mfano wake. Lakini ala kulli hal, asili kwenye kula na kwenye kunywa ni ufanye hivyo ukiwa umekaa. Aidha katika sunna, anna saqi alqauma akhiruhum shurba, anayewahudumia watu katika vinywaji ndio wa mwisho kunywa. Sawa sawa, anayewahudumia watu katika vinywaji ndio wa mwisho kunywa. Ni maneno ya bwana mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika hadithi sahihi ambayo anipokea al-Imam Muslim. Na unapohudumia watu unaanza kulia alafu unakwenda hivyo mpaka unamaliza. Na طبعا hata bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wasalam amelifundisha hilo kwa vitendo katika kisa maarufa cha Abu Huraira radhiyallahu anhu, alipoanguka chini kwa ajili ya njaa, kisha bwana mtume akamwona akamwambia nifuate. Kufika nyumbani akakuta maziwa, akamwambia kawaite wenzako ahlu sufa vidume kama 70 hivi. Wakaja bakuli la maziwa, akapewa Abu Huraira, akaambiwa haya wape mmoja mmoja wanywe. Yeye hajanywa hapo eh, akampa wa kwanza, wa pili, mpaka wa mwisho akabaki yeye na mtume tu. Bwana mtume akamwambia yeye umebaki wewe Abu Huraira na mimi, kunywa sasa. Akanywa akanywa akanywa. Baada ya kumaliza akachukua mtume alayhi salatu wasalam akamalizia, kwa sababu kanuni saqil qaumi akhiruhum shurba, anaye wanywisha watu ndio mwisho kunywa. Na katika vinywaji vilivyokuwa vinapendwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na maziwa. Bwana mtume alikuwa anapenda sana maziwa, bali alifikia kusema katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Tirmidhi, laysa shay'un yujzi makana ta'ani wa sharab ghayra al-laban, hakuna chakula ambacho kinaweza kusimama nafasi ya chakula, au hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama nafasi ya chakula na kinywaji kushinda maziwa. Lakini pia alayhi salatu wasalam alikuwa anapenda kunywa maji matamu ambayo yanaletewa kutoka kwenye visima, kama alivyokuwa anaingia kwenye Biruha, bustani la Abu Talha al-Ansari, na anakunywa katika maji mazuri yaliyopo katika bustani hilo. Ni sehemu katika sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kula na kunywa. Lakini mchakato huu sasa ni pale ambapo tayari umeshaandaa kile kiasi kidogo alichoelekeza mtume, au hata hiyo theluthi, au kiasi ambacho kitakwenda kujaza theluthi ya tumbo lako kwa kiasi kikubwa, kama alivyoeleza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ukisoma kitabu At-Tibbu An-Nabawi cha mwanachuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, hakika ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na ulaji wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bali pia akataja baadhi ya faida, kwamba ukila hiki faida yake 1, 2, 3, 4, hasara yake labda ukila hiki 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ni mambo mengi aliyoyataja huko. Yule ambaye atakuwa na uwezo wa kurejea kwenye kitabu hicho na kusoma milango hiyo, hakika faida nyingi itapatikana. Ndio maana Ibn al-Qayyim katika wasifu wake wanasema yeye alikuwa ni tabibu wa roho na ni tabibu pia wa viwiliwili. Na kitabu chake hichi Ad-Da'u wad-Dawa, yani ni ushahidi mkubwa, au Tibbu An-Nabawi, ni ushahidi mkubwa kutokana na yale aliyoyaandika, tena kwa mujibu wa sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba kunywa alikuwa anakunywa hivi, na katika siri za kiafya 1, 2, 3, 4, 5, kukaa wakati anakula alikuwa anakaa hivi, na katika siri 1, 2, 3, 4, 5. Na yote tunayoshauriwa hivi sasa na wataalamu katika yale ambayo ni ya kweli lazima kuna rejea katika sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Iwe itakavyokuwa, msingi mkubwa anaotueleza mtume hapa alayhi salatu wa salam ni kwamba mwanadamu hatakiwi kuacha kula kabisa, na hatakiwi kula akafitiliza. Walhaqu baina dhalika, na haki na usawa uko hapo kati na kati. Usiache kula ukadhurika, wala usile ukapitiliza pia ukadhurika. Ndio maana kususia chakula ni bid'a bighairi sabab. Na kula mpaka ukavimbiwa pia ni kinyume na maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, bwana mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anapita masiku bali miezi nyumbani kwake hapa waki moto, lakini hakuwa anakaa bila ya kula. Alikuwa anakula hata hicho kidogo kinachopatikana. Aliwahi kukaa takriban miezi miwili, kinacholiwa nyumbani kwake ni maji na tende. Maji na tende. Naam, hakikuwa kingi, kilikuwa kidogo, lakini palikuwa panaliwa.
maana tunakula ili tuweze kupata nguvu ya kufanya ibada. Ukiacha kula utakosa hiyo nguvu na yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba, utashindwa kuyatekeleza. Zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, vyakula vilivyokuwa vinapatikana kwa wingi ni vya kawaida mno. Mikate ilikuwa ni ya shairi, ngano mara nyingine pia walikuwa wanakoboa, wanaoka mikate, maziwa freshi na maziwa ya mgando, siki wanatumia kama mboga, nyama pia walikuwa wanakula, tende zabibu na mfano wake. Vilikuwa ni vyakula vichache mno. Tunaishi katika ulimwengu ambao chakula pia ni fani, kuandaa chakula ni fani. Program mbalimbali zinaandaliwa kwenye ma-TV, majarida, zikifundisha watu namna ya kupika na vyakula mbalimbali ambavyo inawezekana zamani havikuwepo. Uislamu hauja kukataza kula vizuri. Uislamu hauja kukataza kula chakula ambacho ni chakula kizuri, lakini ukile katika namna ambayo hakita kuletea madhara katika kiwiliwili chako na hatimaye katika dini yako. Kula chakula kadri ya uwezo wako, na usijinyime ukasema sili biriani maana haikuwepo zama za Mtume. Mi itakuwa tende na maji, tende maziwa, sana sana mikate ya ata au mfano wake. Kwa nini hivi vingine havikuwepo? La, kul washrab. Bwana Mtume anasema kula uwezavyo, kunywa uwezavyo, bila israfu wala bila ya kibri. Kwa hiyo mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam unaelekeza tule vile vya halali, lakini kwa kiwango ambacho pia tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa faida, hadithi inabainisha adabu za kisheria ambazo anatakiwa kuzizingatia mlaji katika kile kiasi anachotakiwa kula. Maana hadithi hii inabainisha kiasi, tonge kadhaa, lakini ikishindikana basi jaza theluthi moja ya tumbo lako. Aina na mfano wake vimebainishwa kwenye hadithi nyingine. Kwa hiyo kulizingatia hili hakika ni adabu kubwa katika adabu tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Aidan katika faida, at-tahdhiru min mal'il batni. Hadithi inatutahadharisha kuyajaza matumbo mpaka tukavimbiwa, sababu ni kitu ambacho kinatuletea maradhi, uvivu pamoja na kubweteka. Aidan min al-fawaid annahu in kana la budda min az-ziyada 'ala al-kifaya falyakun fi hududi thuluthay al-batni. Ikiwa lazima mtu ale sana, basi ni hiyo theluthi ya tumbo lake. Huyu ndio kala sana kisheria, kajaza theluthi ya tumbo lake. Lakini akiweza kula chini ya hapo, hakika itakuwa ni khairi. Unakuja mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga, lakini kuna habari zake. Mji huu tutaanza kusikia unatoa harufu tofauti na harufu ya kawaida. Maana wanasema Ramadhani na kila kitu chake huwa ni special, mpaka harufu yani inakuwa ni harufu special, tofauti na ile harufu ya kawaida. Jioni jioni labda utasikia tu harufu za dizi na petroli katika siku za kawaida, magari yanapishana, lakini ukiingia mwezi wa Ramadhan harufu mashallah, sambusa, kababu wa ghairi dhalik. Naam, ni haki yetu kula, wakulu washrabu, lakini tuzingatie haya aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusile tukapitiliza mpaka tukashindwa kutumia mwezi wa Ramadhani katika ibada. Kula, burudika, starehe, lakini kiasi ambacho kitakuwa kimeongeza nguvu katika mwili wako ili uweze kusimama mbele ya Mola wako. Tunamuomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.